kituo hiki ni muhimu sana kwa dhana na kwa shabaha yake. Kila aliyefika leo awe kiongozi, mwanafunzi, mwananchi wa kawaida, ajihesabu kwamba ni mdau wa kuhakikisha kina peta kimafanikio. Kuhakikisha anachangia katika mafanikio yake kwa yeye mwenyewe kujisajili kama mnufaika. Kwa sababu shughuli ni watu. Naweza kuanzisha kituo, lakini kama hakuna wanaokuja, hata yule anayefadhili anapunguza kiwango cha kufadhili kwa sababu anaona hakuna impact ile aliyokuwa ameifikiria. Na wafurahi sana na niwapongeze kwamba katika mfumo wa namna ya makundi yatakayofaidika hapa ni kuanzia mtoto mdogo kabisa. Tumepewa taarifa ya dharura ya kukimbiza mwenge wa uhuru. Mwenge umewashwa jana kule Kusini Unguja. Siku 10 zijazo, tarehe 28, mwenge utakuwa Tanga. Sisi tukiwa ni wilaya ya kwanza kwa Tanzania bara kupokea na kukimbiza mwenge. Niliamua kwa makusudi kwa ajili ya kukipa heshima kituo hiki. Nilishakuja mwanzo, kapata habari yake. Mwenge wa uhuru utakuja hapa. Sababu nataka taifa zima, sababu taifa zima linakuja hapa kwa siku hiyo, takuja hapa. Kwa hiyo mheshimiwa diwani, kazi kwako kuhamasisha watu wajiweke tayari, ila pia wakae tayari kuhusu shuruti za nidhamu za kukabiliana. Hata udhurika mtu, hata babaitwa, lakini ataelekezwa kuna mambo fulani ya kufuata kwa sababu mwenge una ifaki yake. Na ule maana yake unapokuepo, hata mimi nitakapokuwa nasoma risala nasema mheshimiwa rais, mheshimiwa rais ajenga hapo. Kwa ni jambo kubwa. Kwa majina naitwa Gibson Kawago, ni manager wa kituo cha mradi huu wa kituo cha sayansi Kisosora. Siku ya leo tumeanza siku ya kwanza ya wiki ya ubunifu kwa Tanzania nzima. Specifically tumefanya kwa jiji la Tanga. Wiki hii ya ubunifu ilianza mwaka 2015 kwa ajili ya kukutanisha wabunifu tofauti, kukutana na watunga sera tofauti, kukutana na makampuni tofauti, kukutana na wajasiriamali tofauti, ili kuweza kuangalia ni jinsi gani wanaweza kuungana kwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha ubunifu katika nchi ya Tanzania unakuwa. Na ilianzishwa na HDIF pamoja na COSTECH. Sasa kwa jiji la Tanga tutafanya hii wiki ya ubunifu kwa muda wa siku 3. Kwa hiyo tutaanza siku ya leo, tumeanza siku ya leo, tunaendelea kama hivi mnavyoona. Kuna wabunifu wengi sana wanaonesha vitu walivyovitengeneza. Kuna teknolojia mpya nyingi sana ambazo tumeziona hata kwa jiji la Tanga zinapatikana, lakini tulikuwa tunadhani labda Tanga hivi vitu havipo. Kwa hiyo tutegemee kuona vingi zaidi kwa siku ya kesho, na yataisha rasmi tarehe 20 mwezi wa 5 2021. Tunawakaribisha sana wananchi wa Tanga kuweza kukutana na sisi, kuweza kujumuika nasi, kuweza kufahamu ni sehemu gani wanaweza kunufaika. Na wabunifu hawa wanaenda kunufaika kwa sababu wamekutana na mabenki tofauti, wamekutana na viongozi wa serikali, wamekutana na watu kutoka Botna Foundation ambao ndio wanafundi miradi mikubwa hapa Tanzania, na specifically wanafundi miradi mingi sana hapa Tanga. Kwa hiyo ni fursa kwa ajili ya vijana, vijana wote wanaohitaji fursa wafike kwenye kituo chetu cha sayansi. Kwanza nimefurahi sana kuweza kuona kwamba viongozi wamekaa na kuona katika jiji la Tanga mradi wetu wa kituo cha sayansi unaweza kutembelewa na mbio za mwenge. Ni heshima kubwa sana. Na mpaka sasa tumejiandaa vizuri, na kama mnavyoona muonekano wake, yani ni kama
siti moja ambayo haipo Tanga, ipo kama nje ya nchi. Kwa hiyo ukifika hapa kitakapofunguliwa utaweza kufika nje ya nchi ndani ya Tanga. Wanatanga, kwanza tunashukuru mweza kutupokea mpaka tumefika hapa, tumetengeneza kituo, kimekamilika. Basi tunawaomba mweze kuendelea kutusupport na mweze kuja kwenye kituo, kwa sababu kituo hiki kwanza mnaweza mkawa mnajiuliza kinalenga nini. Kinawalenga watoto pamoja na vijana kuja kujifunza mambo ya sayansi na teknolojia kwa vitendo. Kwa hiyo kitakapofunguliwa mnakaribishwa kabisa kuweza kujifunza majaribio ya kisayansi. Kuna majaribio mengi, mengine wameyajaribu hapa, watu wanashangaa kwamba haya kweli yanatokea. Ndio, fika uweze kujionea.